hii ndio ukweli. Tuache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa, si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea si tutakwisha. So we want to encourage the Church of Christ to continue studying with the people of Kenya, kutupatia nafasi kuja katika hii ibada ya Elder Penina. Mimi nimefurahi sana watu ya Mweki, kwa sababu nimeangalia yale mumepangia Mwenyezi Mungu ni makubwa. Nikiona hii kanisa munajenga, onajiweka ni mwe hotolete. This is a very ambitious project. Na tunaona vile munapenda Mwenyezi Mungu, mumeamua kumjengea nyumba ya kimataifa, ya kifahari. Na ninaona mumejikamkamua. Hata kama mungali muko mbali, tumeona bidii yenu na hao viongozi na tumesema mumejaribu sana. Na sisi tumesema moderator vile tumeona hii kazi pahali imefika, tungetaka next year mwezi ya 4 ya 5 utupangie siku, tutafute marafiki wetu wote tukuje hapa tuchange pesa ya kutosha, tusukume hii nyumba kwanza, tufanye roofing, si ndio? Nimekwenda tukaoka mweli wakana waga tano tuheo mudenya. Nituli arata ige mono. Tuganie besha tuketu. Tutiti kenyo beno. Tuna nyue ni mogere etie. Na ni mwe hotolete. Kainyua aga mutire itheru. Unajua nimetembea kanisa mingi sana ya PCA. Na hii kiwango mimi sijaona. That is the truth. So we want to come and participate in that. Nikimalizia kwa sababu sitakuongea mambo mingi. Tunaomba viongozi wetu waheshimu kanisa. The voice of the church is the voice of God. Kama kanisa inasema iko shida, hao wahubiri ndio wanakaa na wananchi kila siku. Na shida mingi sana ya raia kabla kufikia sisi viongozi inafikia hao wachungaji. Hao watu viongozi wa kanisa wakisema uchumi bado haujafika vizuri, hiyo ndio ukweli. Wakisema hii mvumo ya sha na shif hapana sawa sawa, hiyo ndio ukweli. Si ndio? Wakisema hii mradi ya manyumba watu hawafurahi, hii ndio ukweli. Tuache kuwakemea viongozi wa kanisa, tuwaheshimu na tuwasikize. Na tukiangalia pahali Kenya imefika, wabunge wamenyamazishwa isipokuwa hawa. Si ndio? Maseneta wamenyamazishwa, kila mtu amenyamazishwa. Kanisa isipoongea si tutakwisha. So we want to encourage the Church of Christ to continue studying with the people of Kenya and to be truthful and to talk for the people of Kenya. Na tukitaka kuuliza serikali yetu, tafadhali be tolerant to divergent opinion. Hao wa Kenya wakisema mambo hapana iko sawa, hapana pigia hao makelele. Hao ndio wamekuajiri kazi. Makasiriko ni ya nini? Don't get annoyed when you are told things are not working. Because kila kiongozi ako na wadosi wake. Na sisi watu ya kuchaguliwa wadosi wetu ni watu wa Kenya. Kama tajiri yako akikwambia mambo hapana iko sawa sawa, hapana mkasirikia. Let us be tolerant to divergent opinion na tusikize vile wa Kenya wanasema, kwa sababu hao ndio wametuchagua. Mambo ya IBC, Senator Medhu amesema, an election is as credible as a process. Kriegler report walisema, the electoral commission must be in place 3 years before the election. Sasa tumebaki mwaka mbili unusu. Hakuna IBC. And people can read mischief. Kwa nini IBC hapana weko? So we are calling for the constitution of IBC urgently and as of yesterday. Ndio waanze kupanga mikakati ya uchaguzi, so that the process can be as credible as the expected outcome. Na hiyo wa Kenya wakiuliza si ati wamefanya makosa, ni kwa sababu ni haki yao. Mimi ningetaka niulize
nikiwa ofisini nilifanya kazi mingi sana ya kupigana na pombe haramu na mihadarati kwa sababu ya watoto wetu. Tangu watufurushe, nimeona hiyo pombe haramu imeanza kurudi. Ya, sidi imeanza kurudi? Ya kuharibu watoto wetu. Hao watoto ni wetu. Hakuna haja murudishe pombe, ati dio idhuru hao vijana, ati dio kazi ile Rigathi Gachagua alifanya ionekane ni bure. Hiyo ni kuumiza watoto ambaye hawana hatia. Hao wazazi wote wangetaka, hata kanisa, tupigane na mihadarati na zile pombe haramu. Dio watoto wetu waweze kuishi na ile jia ambaye inafaa. Gire kiadu wa nyumba itu, dimusha wakilie gatho na mahoya manyu, na dimuire mutika make. Utire bulete kagatea? Utire bulete kagatea? Na muadu wana mara fagira nyumba ino itu ule kuona urumeruo. Mukugi ya korireu? Mukugi ya korireu? Inyuo ladra mwelide mukire ki na mutika alie. Neguo? Aiguwa ne uko hiokeru ole ukainakeru webo. Eh? No watu ya kagagi na hede ya mau mau. Tuwara nagiri ya nanye? Nanye bo. Jume tutire uru na mudo. Na tukire uguo. No tulioge mono. Tubomaga mebasha. Wadadira mwelide mwleke jaranirije na togolia, jaranirije na duwakanitha, jaranirije na professionals, jaranirije na duwode. Tukiumadhi kukoja na wali tuwara nilie. Tuwifage nyobeno itu na togo ikara. Negeza mwde nyonge. Tutikekora hili marire atuli. Neguo. Tugage lege yurage keaga. Tutikasho kia kara harage kiri atea. Mwgeko ya kawuga kweka maiti ati oru. Oru nekweka atea. Mwgeko ya kawuga kweka maiti ati oru. Oru nekweka atea. Odo anaro mone nyamu ujirole. Ona akamukua ya katea. Ngari ya kati inari ya. Nejiganu chokati jiganu. Nimuku kia thiko kujaga. Nimuku kia idhani ya. Nimuera moda nita vanga mwede jatuke muakao uroka tuwa keharabea kulikia kanidoyo. Na nida yu kake idhani ya. Gevya nina waga shagua. Inywe ni mwuku kia kujaga. Na mwaranirie. Mwaranirie hede ya thiko kwenye. Mwishire mwurekie. Mwujirole mwiku idhania. Na nejoe ni mwishire tetayari. Nejoe kwe matuwa maigemo tuwete maritu mwono. Na mwukirete uwemoka maiga hagoro. Ulea mwutuwete mwukire ki na mwutikanilele. Na odadhi keri yare. Ni mwutuwete matuwa maigemo no. Matuwa maritu. Ati tutikasho kia kara haraka ya kiri atea. Kami ituwa muradime. Amweke wega. Amwarana milie mehaka. Murore magoku umia. Amugitire kuma kwe duwari. Meshi anyu yu uraga iladimo hiya na burajaga. Asante ni sana, thank you. Asante. Asante sana. Mheshimiwa, leo ni mmoja wa the concluding remarks.